Understanding is a key. Katika mambo ya kiroho, ili ufanikiwe, wapaswa kuyaelewa. Katika mambo ya kimwili au utafutaji, ili ufanikiwe, unapaswa kuwa na uelewa. Tuko sambamba? Na Yesu alipokuja kwetu, kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Luka sura yake ya 24 mstari wa 45, akasema, nimewafunulia na akili zenu ili mpate kuyaelewa au kuyafahamu maandiko. Kwa hiyo achilia mbali kusema amina, lakini lazima uwe na understanding, uelewa. Amen. Na mtu anaweza kutumia tu nafasi ya kutokuelewa kwako kuleta madhara kwenye maisha yako, aidha ya kiroho au ya kimwili, kwa sababu huelewi. Si ndio jamani? Kwa mfano, kama hauna uelewa juu ya mambo ya kisheria, huwezi kufanikiwa kwenye mambo yanayohusu sheria. Lakini mimi nazungumzia wigo wa uelewa katika uwanda mpana, yaani hicho unachokifanya wewe unakielewa? Yaani, kwa nini unaabudu? Are you understand why I worship God? Je, waelewa kwa nini unamwabudu Mungu? Ili asitokee mtu akakusukuma kwenye kumwabudu nani? Mungu. Kwa nini unafanya biashara? Je, unatambua na unaelewa kwa nini unafanya biashara? Ili pasitokee awaye yoyote kukusukuma, kwa sababu hakuna mafanikio ya kusukumwa, ila yako mafanikio ambayo kutokea ndani yako kutakuwa na msukumo wa kukifanya hicho kitu, ndiposa utayaona nini? Mafanikio. Bwana